Hodi hodi watu wa Nemba. Wano basukuma chilongo jama chala wana yuri tangwana takulaga halenina. Yante miomabara. Shumana muganga baba wana ndalawa. Inamba ya nebaba ya 0753 85 35 23. Anu wale niko ya kuni moja. Angu osame lehe. Anu winge wale ni moja. Osame leho manga. Nano senatosha. Baba mwana ndara wa maswadi oko vano. Elelo na wapune je. Ole hoye nemba. Ole la kulaba. Abanu wale tunasana wale ni moja. Eke atale he. Nano senatosha. Baba mwana ndara wa maswadi oko vano. Elelo na wapune je. Ole hoye nemba. La colabano, el encendo, baba ole kuja, ama que si tige o zenga, na lenge angeli a kisasa, ele lo lele fungo noa, ele kaya, baba ole kuja, ama que si tige o zenga, na lenge angeli a kisasa, ele lo lele fungo noa. Ahem, kweli kweli na mala, ole tu mama ya kumona. Hello hangen dan ya nemba ule fungola biology and bar kene hotel ni mumta tri rahandani kwandani hodi hodi akaya baba mwana ndalawa hodi hodi no kavele baba mwana ndalawa ule zidi koni kama janguno ule zidi kwendelea umwake kwene tukaponga Zengalenge city Bano vingi waka yokimba Baba kukalongo chonzengo Bano waka yomba ya shile mipango Kishibilemba Anemba ya zengwa lege stitale Yako yolo lele lakule Kavya sunye linemo Mwabaye mwanandalawa Ya yomba yoshila Baba ya visa yako tuwe lakule Kavya sunye linemo Mwabaye mwanandalawa Yomba yoshila, baba ya visa ya kutube la kole Mayo beri tengona Thomas Kenu mayo dodongo na jisavo Uyho ito waki kolongwa humo chakaya Uleba kebango bahaya wana antala hua Lubangolo tale Bando vinge wale nibuja Wasame leho manga Kanose natosha Baba mwana antala wa maswadi oko vano Lelo na wapune je, ole hoye nemba, ole la kolabano Abano wale tunasana, wale ni moja, peke atale he Kanose natosha, baba mwana ndala wa maswadi oko vano Lelo na wapune je, ole hoye nemba, ole la kolabano Ele nzengo, baba ole kuja, ama gesi tige o zenga Na lenge angeli ya kisasa, lelo lele fungolwa Someone of Sangeja, Hello Namalosi, someone of Santa. I mean, we have a prayer about one and Dalawa. Pongezi, come a fundi, wahinumba, Umetengam singing paka hivyo vyumba, na leo to go out to Sambamba, Hapanemba to fungu wahinumba. Pongezi, come a fundi, wahinumba, Umetengam singing paka hivyo vyumba, na leo to go out to Sambamba. Panemba tufungue nyumba Ngeni rasimi baba karibu jisikie amani Mkuu wa wilaya biharamlo Mwashimi wa kimilembe mwana lota Umeambatana na mbunge wa jimbo la biharamlo Pamoja na mwenyekiti wa halmashauri Ya wilaya biharamlo Mwashimi wa Ezra Johnny Wageni wetu karibuni Mheshimi wa Ezra Johnny Wageni wote mwakaribishwa Wageni wote mnakaribishwa Wapi Nasoro Juma kutoka Ruamgasa Pamoja na Timos Mkazi wa Geita huyu Alo Kubilu Na wandete ya Maswa Alo mtendaji wakata Ruamgasa Mheshimi wa Emmanuel Masumba Bando vingi valini buja Wasame leho manga Kano
sasa natosha baba mwana ndala wa maswali uko bano elelo na bapunde je ole hoye nemba ole la kulaba abano wale tuna sana bale ni mota ekatale he sasa natosha baba mwana ndala wa maswali uko bano elelo na bapunde je ole hoye nemba ole la kulaba no elenzengo baba ole koja amake siti ke onzenga nalenge angenya kisasa elelo lelefu olule kaya baba ole koja alege siti ke onzenga nalenge angenya kisasa elelo lelefu olwa aluna malo suko muna munyecha fanya biashara wa madini kutoka Rwamgasa basulute batale bangana na wale wahani mko na mhalo mwana ndalawa katika ufunguzi wa loji mpya bahaya loji ni ba ndani ya nemba ewe rupe ni mwana mbele nato wewe ni mwizu kulo mwana ndalawa ni kesu teke hoyung homango mwana joni msimamizi wa dawa za mzee bahaya mwana ndalawa anda thela ka sano uganga uganga faida ayo sumai mwana misalaba kuinga mwa shiburwa ya malia okimba pole mayo le sengi ya mwa haye mwana ndalawa alaba sunaye ba mwa haye aba mwana ndalawa ale ho pasikali mna ilo ganzala kenu zeze mwana shija wapi siku kutoka Katoro nganga wa tiba za asili huyo bila kumsahau mage kutoka Mpanda ya Kasekese kenu mage hangu mnalokoke ya nyaka nazi na muhamaka sana wapi Kelvin Makune kutoka Busisi Ferry huyu ni fundi mtaalamu wa mambo ya umeme na ndiye aliyefunga umeme ndani ya Bahaya Lodge ndani ya Nemba na tule kukuba hamaba kwela ya bangwana ndalawa tukwandeja no mganga wajadi untuja mwana loneja wene mnali oma ya kuimba agulisha gemine mwana mbala keno chale siyo mwana ndoma mnawe sule ya botundwe alo mwana shijo manyema mnanye hunge ya mago salamu jana jiko pandike sana wapi kikundi kutoka Nyarubanga chini ya kiongozi wao Pendo Thomas namgishaga sana mune za pole kunumle neshi sambo ogule na mhalo wa haya pene familia yakwe BTMR